Viongozi wa kidini katika eneo la kaskazini mwa Rift Valley wanawataka wanasiasa kutuliza joto la kisiasa ikiwa chini ya mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika. Viongozi hao wakiongozwa na wale wa baraza la maimamu na wahubiri walisema kuwa taifa linahitaji amani ili kuhakikisha udhabiti humu nchini. John Wanyama ana taarifa hiyo kutoka Eldoret. Na babu mirindimo ya kisiasa imeanza kusikika katika taifa hili na kivumbi kikali kikitarajiwa kutifuliwa mwakani kwa uchaguzi mkuu unapotarajiwa, lakini vile umesema viongozi wa kidini ya Kiislamu sasa wanataka wanasiasa kuchunga ndimi zao. Ninaye hapa mwenyekiti wa baraza la maimamu hapa kwa manufaa ya watazamaji. Unaitwa nani na mbona mnahitaji wanasiasa kutuliza joto lao la kisiasa? Mimi naitwa Sheikh Abubakar Bini, mwenyekiti wa baraza la maimamu na wahubiri wa dini ya Kiislamu wa Singishu County. Kwa hakika hili jambo linamsumbua sana Wanjiku. Ndio naona kama sisi waakilishi wa Wanjiku imebidi tujitokeze kwa niaba ya Wanjiku. Wanjiku anakereka, anasumbuka, anaona joto liko juu la kisiasa. Na joto hili linapokuwa juu linaleta mgawanyiko, linaleta shida nyingi. Sasa kwa sababu ya hilo, Waswahili wanasema ziba ufa, ukitoziba ufa utajenga ukuta. Ndio maana tumejitokeza mapema kuomba viongozi waliokuwa juu, Mheshimiwa Rais na naibu yake na wengineo, wafanye handshake kama ile walioifanya 2018 kulipokuwa hakufanyiki biashara, hakutembeleki. Wakatumia hekima na busara kubwa, wakaja wakafanya handshake baina ya Raila na Uhuru. Na hiyo leo hilo tunalihitaji zaidi, kuwa na handshake baina ya Mheshimiwa William Samoei Ruto na Mheshimiwa Rais. Kwa nini tumependekeza hivyo? Kwa sababu watakapokuwa wao watakuwa na uwiano na kusikizana, nchi itatulia. Lakini wakiendelea kulumbana, kutoa matamshi, kila mtu anamlaumu mwenzake, na wao ni viongozi wakubwa tunaowategemea, tunahofia kusiwe na rapsha, kusiwe na fujo katika taifa letu. Amani ni kitu bora zaidi kuliko kitu chochote. Hakuna kitu chenye thamani duniani kama na amani, na hakuna kitu kibaya zaidi duniani kukosekana amani. Na kukikosekana amani, kuirudisha inatugharimu gharama kubwa. Ndio maana tukaanza mapema kuwataka watulize joto, wafanye siasa za heshima na nidhamu iliyokuwa hali ya juu. Watu kiubinadamu hukitalifiana, kila mtu ana maono yake analoliona ni sawa, lakini maono yale ayatoe kwa njia ambayo kwamba inastahiki, sio njia ya kurushiana maneno na matusi mbele ya watu ambao wakiona mambo kama haya wanaingiwa na joto. Kama viongozi wa kidini tumejitokeza kutaka kuleta sulo baina ya rais na naibu yake. Tuko tayari kubeba mzigo huu, tuweke pamoja ili tutulize joto, kwa sababu mwanasiasa kwa mwanasiasa hawawezi kutuliza joto. Tusiongoje kutoka mti nje kuja kutukalisha, kwani sisi hatuwezi kukaa. Kwa hivyo viongozi wa kidini ambao hawana mrengo, wanaupendelea amani, sote tutakutana ili tuone namna gani tutalituliza joto hili. Nchi ni kubwa kuliko mtu yoyote. Kenya ni kubwa kuliko mtu yoyote, na jukumu hili ni jukumu la viongozi wa kidini. Sisi Waislamu tuchukue upande wetu na Wakristo tuchukue upande wao, tukutane pamoja, tuanze kuhubiri amani kabla mambo hayajaharibika. Naam, asante sana babu, vile umeweza kusikia kutoka kwake. Anasema kwamba licha ya kwamba kila mwanasiasa wameanza kuomba kura, ombeni kura mkiomba, lakini muachieni amani Wanjiku, kwani yeye anahitaji amani kuendelea kulijenga taifa hili. Siasa zitakuja na zitapita, lakini taifa la Kenya litakuwepo. Babu Wanyama huyo kutoka Eldoret akizungumza hapo na kiongozi wa kidini kuhusu swala la mgawanyiko unaoendelea kujitokeza humu nchini. Na ndio taarifa inayotukamilishia muktasari wetu kwa sasa. Kwa mengi zaidi ni hapo saa 6.